okay? Tuangalie namna ya kutatua changamoto zilizojitokeza katika maombi ya sensa. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimeonekana. Changamoto ya kwanza ni namba ya form 4 imetumika. Lakini changamoto ya pili ni cheti cha form 4 kimetumika. Na inatokea pale ambapo unaenda kwenye form ya kuomba maombi, alafu unakuta baada ya kuwa unatuma yale maombi pale chini na kuambia tayari namba ya form 4 imetumika. Okay. Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kwenda kwenye ile page au ule ukurasa wa NBS, alafu angalia mawasiliano ambayo yako pale, chukua ile mawasiliano wapigie ili kueleza hiyo changamoto unayokutana nayo. Kitu ambacho watakupatia, watakupa namba za siri au nywila kwa ajili ya kuingilia kwenye account yako. Na ukishapewa ile account na nini namba za siri, nenda moja kwa moja pale, andika email ambayo ulikuwa unatumia, alafu andika zile namba za siri ambazo wamekutumia either kwa message au hata kwa kukusomea kwa njia ya simu. Okay? Ukifanikiwa kuingia, utakuta tayari unaweza kuona sehemu ya kuhuisha taarifa, kupakia form namba moja pamoja na kuhuisha vile viambatanisho, ambapo hapo sasa unaweza kuwa umefanikiwa sehemu ya kwanza. Changamoto ya pili ni error namba 8. Error namba 8 ni changamoto ambayo sasa yenyewe inatokana na kukosekana kwa baadhi ya vitu. Ukiangalia fomu hii utaona moja kwa moja kwamba kuna baadhi ya vitu havijawekwa. Mfano huyu ameweka cheti cha kidato cha 4, alafu ameweka cheti cha kuzaliwa, lakini amesahau kuweka picha. Kwa lazima kila akijaribu sasa kusave itakuwa inamletea error namba 8. Na kwa mtu ambaye yuko tayari ameshakamilisha, utaona vitu vyote viko pale ambavyo vilikuwa vinatakiwa, vya muhimu ambavyo vilikuwa vina nyota nyekundu. Asante, ulikuwa na mimi Francis Tweve, Lumuli Image.